Lakini pia katika gazeti hili hili la Mtanzania yeah. tunaona hapa kuna habari inasema serikali yaahirisha sherehe za uhuru mwaka huu. Yaani sherehe za uhuru zimeahirishwa. Serikali imeweza kuahirisha sherehe za uhuru ambazo huwa zinafanyika kila baada ya tarehe 9 Disemba kila mwaka. Ndio huwa inaazimishwa hivyo inaitwa 9 Disemba ambao ni sikukuu ya uhuru. Lakini sherehe hizo zimeweza kuahirishwa na watu watakwenda kufanya shughuli zingine za kijamii. Lakini pesa ambazo za uhuru ambazo zitakuwa zitumika kwenye sherehe za uhuru ya zimepelekwa kwenye ujenzi, kwenye ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali. Hospitali ya wapi? Hospitali hii na iko ni hospitali ambayo inajengwa iko Dodoma. Makao makuu kwa mbako ndo jiji jipya hili.